Huni kijana yenu manzi naitwa Mkewa, naitwa Mtukufu, naitwa Fenda, all the same utaniita hizo majina zote. But today, I wanna say it's a special day to you guys, or maybe everyone listening to this. This goes to all people wenye wametoka 2020 kaisha, tumeingia sasa 2021. A question to you is, hii 2021 nitakuwa fiti kwako? Ask yourself hiyo kitu kwa solo. I think itakujenga sana vile tumaanisha hii Januari. Na tungeza omba sana sisi wote tumalize na December. But definitely between these two, kuna msukumano, kuna success. So I challenge you guys, manze. Let's wait and see what 2021 is going to give us. What I say to you.